Nizamu ya Tanga, waja leo, waondoka leo. Tumefika hapa kumkabidhi mshindi wetu Shaibu Mohamed bajaji yake aina ya TVS King Deluxe. Hapa ni Tangamano kwenye soko la nguo, na yeye ni mmoja wa wafanyabiashara katika soko hili. E bana, hongera sana baada ya kushinda. Asante sana. Unaweza ukatusimulia ilikuwaje kwaje mpaka ukaifahamu SportPesa na ukaanza kucheza na timu ya ushindi? Mimi nilisikia matangazo redioni. Nikaenda kwa mshikaji nikamwambia hebu nisaidie kubeti. Akaniambia bwana mimi siwezi kubeti, simu yangu ni kama unavyoiona. Sio touch, ananiambia naweza touch. Sasa na mimi nikaona kwamba kwa nini? Lakini kila ninavyorusha pesa naona inahifadhiwa kwenye account. Kwa hiyo hofu yako hiyo ilikuwa ni kwamba simu unayotumia sio ya touch. Kwa hiyo ukawa na pressure kidogo. Ikawaje? Lakini nimerusha pesa kibao ziko kwenye account nyingine. Hii account ni account gani? Basi ikawa mimi siku sita. Basi baada ya usiku ni wakati wa kulala, mimi si kulala, ikabidi nifuatilie matangazo tena. Baada ya kipindi cha michezo. Bonyeza nyota 150.87 alafu utaletewa orodha. Na kweli nikafuatilia vile vile, nikaja nikagundua siku ya pili nikafanikiwa. Ulitumia hii simu, si ndio? Aha, pressure ikapungua kidogo. Simu ya ushindi hiyo. Na hii ndio imesababisha mpata bajaji, si ndio? Njia rahisi kucheza na hii simu, ulikuwa unatumia njia gani? Nilikuwa natumia nyota 150.87 alama ya leli. Kwa hiyo inakuja manual. Sasa unachagua. Tangu umeanza kucheza na SportPesa, umeona utofauti gani ukilinganisha na kampuni nyingine za michezo ya kubashiri? Iko tofauti kubwa sana. Kwa kweli sijatumia muda mrefu sana. Ni wiki moja tu. Ndio imekupa ushindi? Ndio imenipa ushindi. Utakapokabidhiwa kitu cha TVS King Deluxe, unafikiri nini kitafuatia baada ya kukabidhiwa? Hapa ni kazi tu. Nashukuru sana SportPesa kuniwezesha kupata chombo hiki. Nilikuwa na maisha magumu. Natembea kwa basikeli hapa mpaka Mkinga. Alafu jioni nakuja nalala Tanga mjini. Nafikiri sasa Mwenyezi Mungu kanipiga tochi. Nashukuru sana. Suleiman Hamisi. Suleiman Hamisi, wewe na Shaibu ni marafiki ama? Mimi ni ndugu yangu kabisa. Unajua mwenzio akitoka na lazima atakuvuta. Basi umeona kitu hapa kutoka SportPesa, umejisikiaje baada ya kuona? Sikia furaha sana. Umejisikia furaha sana, tunampa support mwenzetu. Na ndio tukaona ndio tulikuwa tuko nyuma muda wote.